Na kwa muda mrefu nimekuwa nikiwalaumu sana wale officers wa airport kwa sababu ya kuwawekea vikwazo wasafiri, hasa hasa hawa dada zetu ambao wanakuja katika hizi nchi za Kiarabu. Wanawekea vikwazo na wengi sana wanakosa safari. Kwa hivyo nimekuwa nikiwalaumu, lakini siku ya leo nimegundua kwamba wanachokifanya ni sahihi, na kama inawezekana wazidi kuwawekea vikwazo zaidi. Kwa sababu gani? Hawa dada zetu wanasafirishwa katika mazingira ambayo hawajui, hawako tayari. Mazingira ambayo hawajaelezwa vizuri, wanasafirishwa kwa visa za matembezi, kumbe wanaletwa huku kuuzwa kwenye maofisi, kumbe ni biashara za maagents, wanataka kuwauza huku na huku. Mwisho wa siku hawa dada zetu wanafikia katika mazingira ambayo sio mazuri, wengi wanatoroka kwa sababu maagents washatoa pesa zao, wanashikilia vitambulisho vyao, mwisho wa siku wanaishia barabarani. Kusema ukweli, wanazidi kuwa wengi sana. Kila siku wanazidi kuwa wengi sana. Na kwa wale ambao wanaishi hapa nadhani mnajua. Kwa hivyo ningependa kuwaomba wanaofanya kazi officers wa pale airport, haijalishi iwe ni airport ya Dar es Salaam, iwe ni airport Jomo Kenyatta ya Kenya, iwe ni Kanombe airport ya Rwanda, iwe ni Bujumbura. Siwezi nikataja Uganda kwa sababu Uganda washafungiwa. Wawekeeni vikwazo hawa dada zetu. Bora wafe umaskini kule kuliko kuja kujiuza huku, kwa sababu wanasafirishwa bila kuambiwa ukweli, na namba yao inazidi kuwa kubwa. Kwa hivyo jaribuni kuwapiga maswali, kiona haelewi vizuri bora umrudishe. Wengi sana wanasafirishwa katika mazingira kama hayo, wakifika huku ndio wanaanza kuteseka. Hapa tunaongea sasa hivi kuna mmoja anatoka kunipigia, pia kasafirishwa hivyo hivyo kwa njia ya visit visa, amedanganywa, unakuja unaingia kwenye kazi, ampelekwa ofisi, hamna chakula, hamna chochote, ametoroka, hana passport, hana chochote. Wewe unadhani ataishia wapi? Na wa Nigeria wako hapa, wana pesa, wapo tayari kuwapokea, wawalipie sehemu ya kulala, sehemu ya kukaa. Kwa hivyo kwa ajili ya kuwanusuru dada zetu, ndugu zetu mnaofanya kazi airport, tunaomba muzidi kuweka vikwazo. Msimruhusu mtu kusafiri hawa dada zetu ikiwa haelewi anapokwenda au hana work permit. Kuna inzi Dubai kumbe. Ya kwangu ndo hayo.